BBI venye imeandikwa, sisi tumesema tumeikubali. Na tumewaambia hiyo BBI venye ilichapishwa na tunasoma, sisi tumeikubali. Wenye kuandika sio sisi. Mimi haki ya Mungu hata kwa handshake sikuwa, hata kwa BBI sikuwa. Lakini ile wameandika nimesoma, nimeona iko sawa, tumesema ile ambayo ni policy ya serikali. Badala ya hawa mawaziri kutupigia kifua, wewe rudi kwa ofisi yako, fanya kazi ya policy implementation. Kama sisi, kama viongozi ambao tumechaguliwa kwa bunge, yale mambo yanahitaji sheria kubadilishwa kwa bunge na sisi tufanye. Kama ni ya katiba, yale yameandikwa kwa hiyo BBI, utuambie kipengee hii inahitaji tubadili katiba hapa. Na ndio tumesema kama ni kubadilisha katiba, yale ambayo tunaweza kufanyia kwa bunge, tukiambiwa ni hapa kwa bunge tutafanya. Kama iko mahali mnataka kupeleka referendum, pia ni sawa, lakini ni referendum ya ile imeandikwa kwa BBI report. Hiyo tunaambiwa ati mtatengeneza kamati ingine ya usiku, kamati ya roho chafu, ati kuja ibadilishe tena, iweke executive prime minister, muweke executive prime minister, but before you do that, we must have equitable representation of our people. Tutoshane kura, na hiyo ndiyo imeandikwa kwa BBI. That there must be equality of the vote. For there to be equality of the vote, there must be equitable representation of the people. Therefore, if you want an executive prime minister, we have no problem. Show us in the BBI report where that is provided for.